Huku muungano wa NASA ukitangaza safu yake ya uongozi, na kiongozi wa chama cha Jubilee Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto walikuwa katika eneo la Githurai, walikuwa shukuru wakazi kwa utulivu walipofanya uchaguzi katika kaunti ya Kiambu. Na hapa walipuuzilia mbali safu ya NASA iliyomtaja Raila Odinga kama mgombea urais na Kalonzo Musyoka kama naibu wake. Ninyi mnaenda kugawanya serikali ya watu watano, shauri yenu. Kama hiyo ndio maendeleo, sisi wa Kenya walitoka huko zamani, mjue hivyo. Wa Kenya want an inclusive government that delivers to 14 million people, not just to a handful of individuals. Tunataka kuwapa vijana mamilioni nafasi ya kazi. Wale tunashindana na wao wanapoteza muda wao kugawana positions. Wawili hao wakiashiria kutotikiswa na muungano wa NASA licha kuungwa na gavana wa Bomet Isaac Ruto aliyechaguliwa kwa tiketi ya URP kilichokuwa tawi la Jubilee mwaka 2013. Wakati huo, Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa viongozi wa Jubilee waliopoteza nafasi zao katika shughuli ya mchujo inayokamilika hii leo kutokihama chama na badala yake kuwa na subra. Mimi nawaomba mkubali uamuzi wa wananchi. Muheshimu uamuzi wa wananchi. Tutasaidiana huko mbele, kwani hizi hatuwezi kuwatupa nje. Kenyatta akiwaahidi viongozi hao nafasi za kazi watakapounda serikali baada ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Asanteni sana. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.